Nikuambia Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe aliniuliza kama nitampigia kura yangu ya Gitogwi Manyara. Na mimi nikamwambia kura yangu mwaka huu nitampigia Uhuru Kenyatta. Nataka nyinyi mnieleze kama hapo nimesimama, hapo ndio watu wa Imenti ya Kati wanataka kusimama. Na hivyo tutampigia Uhuru Kenyatta kura au tutampigia kura? Rais pahali yeye yuko, ajue sisi watu wa Imenti, hasa watu wa Imenti ya Kati, tumeamua tutampigia kura na hatuna aibu tukisema tutampigia kura na atashinda kuwa rais wa Kenya.